wafanyabiashara mbalimbali wamekutana hapa kwa pamoja, na mwenyeji wa mkutano ama mwenyekiti wa mkutano huu ni waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, Dr. Shatu Kijaji. Kama unavyomwona hapo sasa ameshaketi kwa ajili ya kuweza kusikiza, lakini pia kuyasikia mambo mbalimbali yatakayozungumzwa hapa na wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali ama katika sekta mbalimbali. Mimi ni Shamima Mlacha, nikukaribisha katika matangazo ya moja kwa moja. Karibu uweze kusikia yale yatakayozungumzwa hapa na yale ambayo yatajiri kwa siku ya leo. Karibu katika mkutano. Nashukuru sana, karibuni. Ambao ni watu wa huduma, professionals. Kuna huduma, kuna mafinance wanadili, kuna watu wa consultancy, kuna watu gani. Kama wapo naomba msimame. Karibuni. Exporter na importers, kama mpo karibuni sana. Na kama kuwa na sekta ambayo nitakuwa nimeisahau, lakini wakati wa majadiliano wakati tutaendelea kufahamiana. Si sekta muhimu usafirishaji, karibuni. Lakini nisema kwenye huduma ndio ilikuwa kwenye usafirishaji. Huduma, watu wa finance naomba wapo, kama utalii wapo. Utalii communication kama wapo. Karibuni. Mheshimiwa Waziri, bila nadhani kupoteza muda baada ya huu utambulisho mdogo, naomba nichukue tu nafasi hii nimkaribishe naibu katibu mkuu ili aweze kufungua mkutano. Karibu katibu mkuu. Mheshimiwa Dr. Shatu Kijaji, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ndugu yetu Leod Tenga ambaye uko kwa ajili ya kuwasilisha au kuwakilisha sekta binafsi kwa upana wake, kama ambavyo ndugu yetu Sekela alikuwa ameanza kuwatambulisha hapa, lakini pia Bwana Gilead Terry, sijui tayari umeanza kuita daktari au bado. Kwa hiyo ndugu Terry ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa TPSF, tumeona huu uwakilishi unatosha kwa maana ya meza kuu, lakini tunatambua uwepo wenu wote nyinyi kama sekta binafsi mkiwakilishwa na wawili walioko mbele, na mimi kwa nafasi yangu nikiambatana Mheshimiwa Waziri tukiwakilisha sekta ya umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, jambo letu hili ni la pamoja. Jambo letu ni la pamoja, na tulidhani ule wimbo ambao tunauimba wa kwamba sekta binafsi ndio injini ya uchumi wa nchi yetu, nadhani kupitia kikao hiki tuna uimba wimbo ule kwa vitendo. Kwa hiyo tuko hapa kwa maana ya kujenga kwa pamoja, na tunachokijenga Mheshimiwa Waziri kinaendana na falsafa na dhamira ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuifungua nchi, na ujumbe mkubwa ambao ulitoka wakati wa maonesho ya Expo Dubai kwamba Tanzania is ready to take off. Wasilisho langu wakati huu Mheshimiwa Waziri ni kuweka context, muktadha wa kwamba ku take off kwa muktadha wa kilichokutanisha leo ni kuhusiana na soko ambalo Tanzania tumeshalipata la kuuza bidhaa bila kuwekewa ushuru wala ukomo, kwa maana ya duty free, quota free, kuuza kwenye nchi nyingine za Afrika. Wengi tunafahamu nchi za Afrika kwa makubaliano ya jumla tuko nchi 54, Tanzania ikiwa mojawapo. Soko la huru la biashara Afrika linatuweka wote sisi 54 kuwa soko moja.
Huko nyuma tulikuwa tumejigawa vipande vipande, wengine wako ECOWAS, ESA, na tuko katika hatua tofauti za miungano. Pengine sisi ambao tuko kwenye EAC tukiwa kwenye hatua ya mbele zaidi. Sasa tuko kwenye eneo moja ambalo linatupa fursa ya kuondoa vikwazo vya kuuziana zaidi sisi wenyewe, tofauti na tunavouza nje. Kwa hiyo muktadha huo ndio umetukutanisha sisi hapa ndani. Katika kulifanya hilo, sisi wawili kwa maana ya sekta umma na binafsi tuna majukumu yetu. Kwa upande wa serikali tulijadili kwa kupata michango yenu mkataba wa AfCFTA na tukausaini mwaka 2018 mwezi Machi. Tukafanya mchakato wa kuupitisha kwenye vyombo rasmi mihimili mpaka tukaridhia ule mkataba. Kwa Tanzania ni sehemu rasmi ya mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika. Lakini pia zipo taratibu za kuwezesha bidhaa zikauzwa kwenye zile soko, kwamba ili wewe tukupe upendeleo tusikutoze kodi, taratibu hii na hii na hii lazima uifuate. Kwa upande wa sekta ya umma kwa kiasi kikubwa tumeshalikamilisha hilo. Lakini tulidhani bado tuna jukumu la kukaa na wenzetu ambao tayari ile fursa ni ya kwenu, kwa sababu role kubwa ya serikali ni uwezeshaji. Tulidhani kwa kile tulichokifanya tumewezesha ku create platform ya sio tu kuwa na soko la EAC, SADC, tuna masoko ya nchi moja moja, lakini tuwe tuna soko pana. Na historia inaonyesha pengine hatujafanya vizuri sana kwenye kuuza kwenye masoko ambayo yako nje ya Afrika. Toka mwaka 1975 tulikuwa tuna mikataba ya Lome ya kuuza kwa upendeleo kwenye soko la Ulaya. Tumekuja paka na Cotonou. Lakini ukiangalia mauzo yetu kwenye soko la Ulaya hayapendezi sana. Yaani tunaonekana tuna uwezo mkubwa kuliko ambacho tumeuza. Tuna soko la Marekani kwa maana ya AGOA. Lakini ukiangalia tulichokiuza hakiendani na. Kwa tulidhani kwa fursa hii ya Afrika ni fursa kidogo nyepesi na ni rahisi kuichuma. Yaani ni early harvest, ni achievable ukiiona. Kwa sababu hawa ni wenzetu, tumekaribiana na kadha wa kadha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ambaye ana dhamana ya sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara alituelekeza sisi wasaidizi wake tufanye hili jambo, tukutane ili tuwaeleze, na mtaona hatukuita mkutano mkubwa sana. Kwa kuanzia tuliona tuwe tuna mkutano wa watu ambao ni wachache, ambao tayari kwa sisi tulivyowaona mmeshaanza kufanya biashara za ndani ambazo pia zinawawezesha baadhi yenu kuanza kutoka nje. Moja, kuwapa taarifa rasmi; pili, kuwakumbusha kwa sababu wengine wanafahamu; lakini nyingine ni kuwahamasisha tuchangamkie hiyo fursa. Kwa sababu kwenye biashara wengine wanaita biashara ni vita. Ukijisahau, badala wewe kuwauzia wenzako, wenzako watakuuzia wewe zaidi. Si vibaya kibiashara, lakini usiuziwe zaidi kuliko wewe unavyowauzia wao. Na sisi tunaamini tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha na kuuza zaidi ya wenzetu. Na Mheshimiwa Rais ametuchallenge yale ya kusema sisi tumekaa vizuri kijiografia, tuna rasilimali nyingi, kama hatuzitumii na kwa haina maana yoyote. Kwa ndugu zangu, mimi nimesimama kuweka muktadha. Tuna fursa, tulikuwa tuna fursa, zipo fursa. Lakini kwenye fursa hii tunaiona ni fursa adhimu. Nguvu yetu ya kuipata tusiipoteze hivi hivi, na tunaamini nyinyi mnaweza kuitumia ipasavyo tukishirikiana na sisi. Sasa tunaendaje? Tulidhani ndio muktadha wa kikao ambacho waziri ametuitisha tukifanye, tujadili kwa pamoja, kwa uwazi, wapi tumeenda vizuri, wapi pana changamoto, tufanyaje ili tuitumie hiyo fursa vizuri zaidi. Baada ya kutengenezwa ile fursa ya nchi 54, nchi za Afrika, viongozi wetu wakuu wanaotuongoza, manake wakuu wa nchi na serikali, waliona sisi tunafanya biashara kubwa zaidi na watu wa nje ya Afrika kuliko tunavyofanya wenyewe. Leo hii biashara ya ndani ya Afrika, yani intra-Africa trade, ni less than 17%. Lakini nchi zinauza zaidi na nchi za Ulaya na Marekani. Kwa tuliona ni tuhimizane ili kuuza zaidi huku ndani, zaidi ya tunavyouza nje ya Afrika. Sasa ili kuwezesha hilo,
nchi wanachama pamoja na secretariat inayoendesha CFTA imeanzisha mfumo maalum, chombo maalum, nyenzo wanaita Guide to Trade Initiative. Ni initiative inayotengeneza mazingira marahisi kwa wale wanaoibaini fursa kuwawezesha kuuza. Fursa hiyo kwa kifupi inaitwa GTI, Guide to Trade Initiative. Wengine mtakuwa mmeisikia, wengine hamjaisikia, lakini tuliona leo iwe ni fursa maalum ya kwanza kuanza kuwaeleza hicho kitu ni kitu gani, lakini tutaendelea kuwa na mjadala zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, ili kuweka muktadha huo vizuri, ningeomba uridhie kabla ya kuendelea na pengine kufungua mkutano huu rasmi, wenzetu wa secretariat sasa watuambie ile fursa ambayo ipo kwa sasa hivi ya kutuwezesha kwenda kule kwenye soko kubwa la Afrika ndio kitu gani, ili kutupa context. Tukienda kujadili, tutajadili tukiwa tuna muktadha wa kitu chenye kikoje. Na Mheshimiwa Waziri, nitaomba uridhie pamoja na sisi wa wizarani ambao tutafanya wasilisho hilo fupi ambalo ni la kitaalamu zaidi, ni technical kwenye kuelezana kile chombo, na tutaomba lugha iwe rahisi, lakini wenzetu wa secretariat ya CFTA nao wameridhia kujumuika nasi na watashiriki kwa njia ya mtandao. Ndugu zangu, sasa hivi kuna maandalizi ya mkutano wa makatibu wakuu wa mawaziri kuelekea na mkutano wa marais kwenye jambo hili. Kwa hiyo kule kwenye secretariat wako bize kwenye kufanya maandalizi, lakini kutokana na umuhimu tunachoufanya, mkurugenzi anayesimamia biashara za bidhaa atapata fursa japo hata kwa nusu saa kuwasilisha ili jambo kwa upana wake. Kwa hiyo sisi tunavyoliona na wao wenzetu wa secretariat, nadhani teknolojia itaturuhusu kuweza kufanya hilo. Kwa Mheshimiwa Waziri, niliona nichukue muda kidogo hapo kuweka muktadha wa jambo letu ili wote tuwe kwenye picha ya pamoja, kwa nini tumekuja hapa, kwa nini tumeitana, ili tunapozidi kwenda mbele tufahamu kilichotuleta na tunachotakiwa kukifanyia kazi. Basi niombe uridhie tufanye wasilisho sasa la ile Guide to Trade Initiative ambayo ni nyenzo ya kutuwezesha sisi kutumia lile fursa ya eneo huru la biashara la Afrika. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha. Na mtazamaji wa TBC1, huo ulikuwa ni utangulizi wa kuelezwa kile ambacho kinafanyika hapa, lakini ikifungua fursa ama ikienda kufungua fursa kwa Tanzania, lakini katika bara la Afrika, kama ambavyo imetoka kuelezwa hapo kwamba kilichowakutanisha hapa ni wafanyabiashara wa sekta binafsi pamoja na umma kuangalia namna ambavyo Tanzania lakini na nchi wanachama kwa upande wa Afrika ambavyo watanufaika katika biashara mbalimbali. Tupate kusikiza kile ambacho kinaenda kutolewa hapa kwa sasa. Mkurugenzi wa biashara. Okay. Kama alivyozungumza Katibu Mkuu tayari kwamba sasa hivi mimi naenda moja kwa moja kwa jaribio la ufanyaji biashara chini ya eneo huru la biashara la Afrika ambayo nimeshaizungumza kwamba ni Guided Initiative Trade. Nitaenda haraka, nitaongelea utangulizi, malengo ya jaribio hilo la GTI. Vivyo nitaongelea nchi ambazo zimeshafanya majaribio ya kufanya hiyo biashara. Nitatoa na picha ambazo zilizinduliwa na waheshimiwa mawaziri kwenye mkutano wao wa mawaziri wakati wanapokea makontena ya kwanza kwa ajili ya watu ambao wameshauza. Vile tutaangalia malengo ya uanzishaji wa GTI na nyaraka muhimu ambazo zinatumika, na nadhani hapo hata TCCIA watapata nafasi ya kuonyesha hiyo rules of origin. Nadhani Tanzania ndio wanaosimamia hiyo kitu. Sasa ilianzaje utangulizi? Kwamba wakuu wa nchi na serikali ambao walikaa kikao walianzisha kwamba baada ya majadiliano yote kukamilika, kama alivyozungumza Naibu Katibu Mkuu, baada ya kukamilisha, kwa hiyo marais walisema kwamba biashara Afrika ianze rasmi tarehe 1 Januari 2021. Kwa hiyo tunavyoongea hivi tayari biashara hiyo ya African Continental Free Trade Area imeanza. Kwa hiyo pia walisisitiza kwamba biashara ifanyike kwa bidhaa ambazo nchi za Afrika zimekubaliana kufunguliana soko kwa 90%. Kwa hiyo kuna 90% ambazo zikufunguliwa duty free, quota free, ambazo zinauzwa. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa category A. Nadhani wafanyabiashara mnajua zaidi kuliko sisi.
Kwa hiyo nchi za Afrika ziko 55, nchi 54 tayari zimelizia mkataba, nchi 44 zimeratify kwa ajili ya kufanya biashara. Ni nchi moja tu ambayo bado haijasaini na kuratify ambayo ni Eritrea, lakini bado nadhani kwenye mchakato wa uangalizi itasaini. Ni nchi mojawapo ya Umoja wa Afrika, kwa hiyo lazima itasaini. Na Tanzania kama ilivyo imefungua soko lake la bidhaa kupitia mfumo na kupitia EAC, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki. Utajua kwamba sisi tuko kwenye Umoja wa East Africa na tunatumia ule ushuru wa pamoja, ile external tariff ya pamoja. Kwa hiyo huwa vitu vyote vinaenda sambamba. Alichofungua Kenya ndio hicho tulichofungua sisi, alichofungua Rwanda, alichofungua Uganda na Burundi. Kwa hiyo tunatumia pamoja. Inaitwa common external tariff. AfCFTA za kipaumbele ambazo Tanzania inaweza kunufaika katika soko la CFTA ni bidhaa za kilimo. Nadhani sisi tuna comparative advantage sana kwenye kilimo, tukakilima vizuri, tukashughulika mambo agro processing, nadhani sisi tuta benefit kwa sababu huku kusini wote wanahitaji chakula, watu wanahitaji chakula. Sasa hivi duniani tuko karibu bilioni 7 na Afrika bado ndo tunateteleka kwenye mapo ya chakula, lakini Tanzania tukijiposition tuna uwezo wa capture hii market ambayo iko vizuri. Kwa hiyo vile vile bidhaa za viwandani, madawa binadamu, matunda na mboga mboga, nguo na mavazi. Nadhani katika maeneo haya Tanzania tukiwa serious, hasa wafanyabiashara, tunaweza tukatoka bila tatizo kwa soko letu la Afrika ambalo tayari hata katibu mkuu amesema kwamba haliko gumu kama masoko mengine ya wilaya ya wapi ambayo yana stringent zile standards. Na kwa upande wa biashara ya huduma, Tanzania inaweza kunufaika na sekta ya usafirishaji ambayo ni ya muhimu sana, mawasiliano, huduma za fedha, utalii na huduma za biashara. Wanasema bila manufacturing lakini transport ndio enable manufacturing. Kwa hiyo ni sekta muhimu na nadhani sekta ya usafirishaji Tanzania inafanya vizuri. Miaka miwili mitatu niliambia kwamba tulikuwa karibu na malori 26,000, sijui sasa hivi tuna kiasi gani, nadhani mtatueleza huko baadaye. Nchi za majaribio ni kwamba kupitia mpango huu Tanzania ilikuwa ni nchi mojawapo kati ya nchi 8 ambazo zilikuwa zimeteuliwa kwamba zitakuwa na pilot ya kuuza kwenye soko la CFTA. Kwa hiyo Tanzania, Ghana, Kenya, Kameruni, Rwanda, Misri, Mauritius na Tunisia. Na bado nadhani katika mkutano wa mawaziri watakuwa zitakuwa zimeongezeka sana kwa sababu wanaripoti kila baada ya muda. Lakini hadi sasa wafanyabiashara 100 kutoka Ghana 40, Kameruni 4, Kenya 50 na Misri 20, Mauritius 25 na Rwanda na Rwanda karibu 8. Wameshafanya tayari biashara miongoni mwao. Kwa hiyo ila Tanzania tuko bado ndo, lakini ndo nafasi sasa ya kujipanga wenyewe. Nadhani mmeisikiliza statement ya naibu katibu mkuu alivyoizungumza. Kwa hiyo bidhaa zilizouzwa ndani ya Afrika ilikuwa ni kwamba Ghana walipeleka tiles Kameruni, lakini nadhani tiles Tanzania na sisi we are top 10 kwamba tunajisatisfy sasa hivi. Hata tusingekuwa tunaagiza China, nadhani tunazo za kutosha. Vile vile Kameruni wameuza chai kwenda Ghana. Kenya wameuza betri na tambi kupeleka nchini Ghana. Rwanda wamepeleka kahawa. Lakini utakuta kwamba Rwanda, Kenya wanajazilizia kahawa ya kutoka kwetu Tanzania ambao ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nadhani ni nafasi nzuri sasa kwamba hivi vitu nazi tuvishikilie wenyewe, tuweze kupeleka wenyewe. Tusiwe si wa kujazia container la wenzetu, tuwe kutengeneza container yetu kulipeleka. Hiyo ni mfano tu ambayo ndio hiyo container ambayo ilifika kwa mara kwanza Ghana. Kwa hiyo mawaziri ambao walikuwepo kwenye mkutano wa 10 ndio walipokea hiyo biashara ya kwanza. Hiyo container liliingia Ghana, mawaziri walienda kulifungua. Huyo ni Mghana amepata chai kutoka Kameruni. Kwa hiyo tunasubiri ya kwetu ya Tanzania na si kwamba tupeleke chai yetu huko. Na hiyo ndio store ambayo ya bidhaa zote ambazo ziliingia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo biashara imeanza. Na Tanzania ni moja ya nchi 8
Kwa nini kati ya 55 wakaiama Tanzania na bado hatujafanya vizuri na wafanyabiashara wote ndio tuko hapa? It will be really shame to perform. Lakini malengo ilikuwa nini ya kuanzisha hiyo GTZ ambayo inatakiwa sisi Tanzania na sisi tuwemo kuteki hiyo stock? Ilikuwa ni kuonyesha utendaji thabiti wa mifumo ya kisheria ya eneo huru la biashara Afrika. Kama ilikuwa nimezungumza kwamba tuna sheria zetu, tuna legal, tunaangalia rules of origin zinafanyikaje. Kwa hiyo sasa hii kipindi ndio ilikuwa ni cha majaribio kwamba mfanyabiashara sasa unaweza kugundua kwamba no, hiki kitu hakifanyiki. Kwa hiyo una ripoti haraka, inakuwa rahisi viongozi kufanya nini, kurekebisha ili kiendeni. Kwa hiyo hii ilikuwa priority kabisa kwa kuangalia hiyo mifumo. Vile vile ilikuwa ni kupata mrejesho kuhusu uimara wa taasisi. Je, TBS zinafanya vizuri? TRA za nchi za wengine na za kwetu vile vile, kwa hiyo zinafanya vizuri? Wafanyabiashara hawanyanyasiki? Wafanyabiashara wanalipa na wenyewe kodi? Wafanye nini? Kwa hiyo ni balance, checks and balances ambazo tulikuwa tunataka tufanye nini, tucheki. Vile vile ilikuwa ni kuangalia utayari wa sekta binafsi kuhakikisha kushiriki kwenye hili soko la CFTA. Sasa this is your challenge. Je, sekta binafsi, are you ready to participate in this market? Vile vile kwa ni kuhakikisha serikali za Afrika zinaondoa vikwazo vyote vinavyozuia kukua kwa biashara ndani ya Afrika, ile intra-trade. Na vikwazo vyote ni wafanyabiashara ambao mnaweza kuvijua kwamba kuna matatizo hapa ni, lakini serikali imekuwa always skive kwa address matatizo yenu. Katika hilo soko, of course ni soko kama masoko mengine, huwa lina nyaraka za kutumia. Kwa hiyo kuna nyaraka ambazo huwa zinahitajika wakati tunatekeleza hili soko. Kuna cheti cha uasili wa bidhaa, kama nilivyosema kwamba TCCI watakuja angalau watumie dakika 2-3 kuonyesha hizo dokumenti. Kuna hiki supplier producer declaration, nao ni dokumenti ambayo muuzaji au mnunuzi inabidi aeleze kwamba hii bidhaa yake ina qualify for preferential treatment. Na kuna ziko mbili, moja itaonyesha kwamba hii product hii haiko chini ya CFTA, hii inakuwa chini ya CFTA, kwa sababu kuna kitu kinaitwa exclusion list ambazo hizo products zingine bado hazijaruhusiwa, hazijafunguliwa. Tutaelezana huko mbele zaidi. Hiyo ni mifano tu ya hizo rules of origin ambazo wenzetu tayari wamepelekea. Hiyo ni ya Kenya, walipelekea tambi zao na betri zao. Hiyo ni ya Kameruni, hiyo Ghana, hiyo ya Egypt. Kwa hiyo tunasubiri ya kwetu Tanzania, nao ni Rwanda wamepeleka kahawa zao. Kwa hiyo muda si rafiki, ila ni kwamba mfumo huu wa Guided Trade Initiative unatoa msaada wa kiufundi kwa wafanyabiashara wa nchi zilizo kwenye majaribio. Kwa hiyo kwa sababu atakuwepo watu wa CFTA kutoka Ghana, nadhani wao wataelezea zaidi kipengele hiki ili kueleza nini wanaweza kuwasaidia wafanyabiashara kuingia kwenye hilo soko. Hasa wanajua kwamba kosti za usafiri kupelekana kwenye hiyo ipo, kwa hiyo nadhani watatoa elimu katika hilo nini ambayo wanacho cha kuweza kuwasaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo jamani, kwa kifupi ni jukumu la wafanyabiashara wa Tanzania kuchangamkia hizo fursa. Tusiwe nyuma, tusiwe washangiliaji, na sisi tuwe tunashangiliwa. Asante kwa kunisikiliza. Sasa labda nichukue nafasi hii, nafanya double role, nimkaribishe tena katibu mkuu aweze kukaribisha meza kubwa kwa ajili ya Na mtazamaji wa TBC1, bado ni matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni mkutano wafanya biashara kuhusu kujengewa uelewa wa kuhamasisha kuchangamkia fursa za kibiashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika, na malengo yameelezwa hapo. Kwa nini mkutano uko hapa na wafanya biashara nini wafanye, lakini urahisi uko wapi na ni yapi maeneo hasa yanalengwa? Tupate kusikia kile ambacho anakizungumza naibu katibu mkuu. Wakati huo ni saa 1:30 upande wao. Kwa tunaona bado kama robo saa hivi, pengine ili tusipoteze muda, ningeomba sasa pale muda utakapofika, tunaomba turidhie kidogo tuichangamshe ile ratiba yetu. Pengine labda tuwaombe TCCIA kwa dakika chache kabla hatujawapa meza kuu, watuonyeshe mfano wa ile cheti cha uasili wa bidhaa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kuita ni pasipoti, ili bidhaa yetu ya Tanzania, yale marori yale tunayoyaona yaliyotoka Kenya, ili mamlaka ya kodi ya Ghana yakubali yaingie kwenye soko lao bila kuyatoza ushuru.
lazima uwe na cheti cha uwasili. Najua wengi mnafanya biashara za nje, kwa hiyo mnafahamu kile cheti. Kwa hiyo hicho cheti, kuna cheti maalum ambacho wenzetu watatufahamisha, ambacho kwa sasa nadhani kinatolewa kwa mtandao. Bwana Nebat, kwa dakika 10-15 karibu. Mheshimiwa Dr. Shatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Leodiga Tenga, mkurugenzi mtendaji wa CTI, Bwana Gilead Teli, mkurugenzi mtendaji wa TPCF, Mheshimiwa Ali Gugu, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, wafanyabiashara wa sekta mbalimbali, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kwa kufika. Hapa niko mbele yenu kuwaelezea tu kwa kifupi unisaidie kuna wakati tunaendelea kuiweka hapa, ni kwamba kwanza, awali ya yote, napenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada ambazo wamekuwa wakifanya, kwanza kuifungua nchi yetu kiuchumi, lakini maalum kwa wizara hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, jitihada kubwa ambazo wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba sekta binafsi nchini inakuwa, lakini pia kwa kutuwezesha kuwa na ushirikiano. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana, na sisi TCCIA tunapenda kushukuru pia kwa kipekee kwamba tumepewa jukumu hili muhimu sana la utoaji wa hivi vyeti vya wasili wa bidhaa, jambo ambalo tumekuwa tukilifanya vizuri, na nipende tukuambia wenzangu wa Tanzania kwamba tumekuwa tukitoa hivi vyeti katika ofisi zetu zote pale ambapo bidhaa zinavuka mipaka. Kwa maana hapa Dar es Salaam tunatoa hapa makao makuu, na wengi wenu hapa mmekuja kushuhudia na kupata hizo huduma. Kwa wale ambao wako mikoa ila mipakani, mikoa yetu imekuwa ikifanya zoezi. Wakati fulani tumekuwa tukitumia sana njia za kikawaida za makaratasi, lakini tunapiga hatua mbele kwa sababu teknolojia pia inakwenda kwa kasi. Tumeanza kuvifanya hivi vyeti vipatikane kwa njia za kimtandao. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, na tunashukuru pia kwa ushirikiano tunaopata kwa wadau mbalimbali kwamba sasa hili zoezi litakuwa kwa njia ya mtandao. Hapa nitazungumzia kwa kifupi hiki tulichokijia hapa, hivi vyeti vinavyotolewa mahususi kwa ajili ya soko huru la Afrika, African Continental Free Trade Area. Hivi vyeti tumeshaviandaa, zile taratibu za kuviandaa tayari zimeshapata uthibitisho kwenye mamlaka zetu zote, na sasa ziko tayari kwa kutumika. Kwa hiyo lakini kabla ya kuanza kutumia, pengine tutahitaji kuandaa mafunzo. Hivyo najua hapa tuna wakurugenzi wenye viwanda, wenye taasisi mbalimbali wamiliki. Tutaomba mwaruhusu wataalamu wenu tutakapoitisha mafunzo wapate mafunzo walau kwa siku 2 ama 3, ili sasa tuanze kutumia hii fursa ambayo tumeelezwa kwamba huenda tunufaiki nayo sana, lakini fursa ipo. Tunaweza tukawa tunafanya juhudi kubwa kwenda Ulaya, lakini kumbe hapa jirani kuna hiyo fursa. Tulitembelewa hivi karibuni na balozi kutoka Namibia. Anasema alipotembelea mikoa yetu, alipofika Mbeya, akatamani aibebe ile ardhi akaiweke kwenye nchi yao ya Namibia, hasa alipotembelea mashamba ya mpunga, kwa sababu kule wamejaribu kulima mpunga imeshindikana. Hiyo inatuambia kwamba tuna fursa ya kupeleka mchele Namibia. Basi kwa kifupi, naomba niwasilishe kile ambacho tunakifanya kama TCCIA na kuhusu hivi vyeti vyetu. Jambo la msingi hapa, kwa sababu ya muda sitazungumzia sana ni mtiririko wa namna gani ambavyo tulipanga kuwasilisha, lakini nizungumzie kifupi tu kuhusu soko hili huru la African Continental Free Trade Area, kwamba hili ni soko kubwa. Ukitambua kwanza ukubwa wa nchi zetu, hizi nchi 54, linatupelekea kwenye
jumla ya watu bilioni ngapi? Bilioni 1.3, yapata bilioni 1.3 wanategemewa kuwepo katika hili soko. Ni soko kubwa kuweza kulifikia, na tunasema katika hizi nchi 55 za African Union tuna jumuiya za kikanda kama 8. Sasa zote zinaletwa kwa pamoja na soko hili, na tunategemea kwamba ujazo wa biashara ama mapato kwa ujumla katika mataifa haya yote tukiyajumlisha ni bilioni 3.4 dola za Kimarekani. Kwa hiyo tutaona kwamba hata uwezo wa kununua hizi bidhaa tunao, uwezo wa kuzalisha tunao, soko tunalo. Kwa hiyo ni fursa ambayo iko wazi mbele yetu, tunaweza tukaitumia. Kwa kifupi tena nitaelezea kwamba kuna fursa mbalimbali. Kabla ya hapo, sawa, nimeshazungumzia fursa ambazo tunazitegemea. Ni kwamba sisi ndio wazalishaji wa malighafi, raw materials zinapatikana hapa katika hizi nchi ambazo ziko miongoni mwa Afrika, lakini tumezungumzia pia kwamba ni rahisi sasa kuuza kwenye masoko ya ndani, kwa sababu pengine hata gharama za usafiri zitakuwa sio kama za kwenda Ulaya, hata viwango pengine vinaweza visiwe vikubwa sana, vigumu kuvifikia, lakini ni fursa pia kutengeneza ajira ndani ya bara na kukuza uchumi wa bara kwa ujumla. Na sasa sisi TCCIA tunahusika kwa namna gani? Kwanza kwenye sera tumekuwa tunashirikishwa vizuri kikamilifu, lakini tumekuwa tukishiriki katika hili swala ambalo tumesema kwa mahususi kabisa tumekabidhiwa kutoa hivi vyeti, na hapa muda si mrefu tutaona ile sampuli ya hicho cheti ambacho tumeshakitengeneza. Na tumekuwa ni wadau muhimu katika pia kutatua changamoto za ufanyaji biashara, non-tariff barriers, ambazo sio za kikodi. Za kikodi zina mfumo wake, lakini kuna vile vikwazo visivyo vya kikodi. Tumekuwa na mfumo wa kuratibu maoni ambayo tunaripoti kwa husika yaweze kufanyiwa kazi, lakini pia tumekuwa tukishiriki katika kutatua changamoto mbalimbali, hasa pale zinazohusu ufanyaji biashara. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwa wafanyabiashara kwamba wasisite kutuona pale wanapopata vikwazo vyovyote vya kibiashara. Sasa hapa tulizungumzia kidogo vyeti vya uasili wa bidhaa. Hili tutakuja kulipata kwenye mafunzo katika siku zetu zile tunazoziandaa. Nitaomba hili nisilizungumzie, hata kriteria za hizi certificate of origin, kwa sababu ni somo pana. Wataalamu wetu watakapoalikwa watatujuza vizuri, ama tutawapa hata hizi nyaraka mtakuwa nazo kwa ajili ya kuelewa. Hizi zote zinaonyesha uasili wa bidhaa, tunapataje uthibitisho wake. Ni katika vitu ambavyo tumeandaa mafunzo, tutawaalika. Labda sasa mimi nataka niwapeleke kwenye kile cheti ambacho tumekidesign na nataka mkione. Hiki hapa, hiki kwa jinsi kinavyoonekana kiko kwenye, sorry, nataka nikirudie. Tumekionyesha kile ambacho sasa kiko, utajaza maelezo yake, lakini kwa karatasi pia ninayo hapa, kina nakala 5 na maelezo yake. Kwa sababu sasa ndio tumekuja, ndio tunajifunza, nitaomba wenzangu kutoka TCCIA, Bwana Messi Filipo huko hapo nyuma, nitaomba yoyote ambaye atakuwa na mahitaji kujua hiki cheti kina vitu gani, atamwona Bwana Messi Filipo yuko nyuma pale, naomba simame kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa hiki cheti. Anayo nakala ya hiki cheti, lakini ukija pale TCCIA utapata maelezo, na katika mafunzo ambayo tutaandaa hivi karibuni tutaeleza kwa kirefu. Inaeleza hatua zote ambazo unatakiwa kuzijaza ili kupata hiki cheti. Na labda niseme kwamba hivi vyeti kama nilivyosema hapo awali tumekuwa tukivitoa kwa taratibu za kawaida. Sasa kwa sababu teknolojia inakuwa na tunategemea kwamba tunataka kuenda na kasi ya teknolojia kama ambavyo ulimwengu umekuwa ukibadilika, tumeamua kuviingiza kwenye mfumo wa kimtandao, na hivi karibuni mtaanza kuona kwamba hata shughuli zetu sasa zitaenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu, na tunapenda kushukuru pia ushirikiano tunaopata kwa wadau wenzetu wafanya biashara kutoka kwa serikali, lakini
Tuna taasisi za sekta binafsi zingine wanatuunga mkono, wenzetu wa CTI na wenzetu wa TPSF, kwamba wote tunafanya kazi kwa pamoja ya kuwahudumia Watanzania kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa na biashara zetu zinakuwa. Baada ya kusema hayo, mimi ningependa kwamba sasa niishie hapa. Labda niulize kwa naibu katibu mkuu kama pengine kuna mtu atapenda ufafanuzi, kama muda utaruhusu. Niko hapa na wenzangu, tutajaribu kutoa ufafanuzi kama utahitajika. Labda niruhusu kama kuna mtu atahitaji ufafanuzi mfupi kuhusu hivi vyeti tunavyotoa na ni kitu gani tunategemea kukifanya. Karibuni. Jamani, tumpashie kidogo TCCIA. Kama tulivyosema, yeye ndio mwezeshaji, kwa maana yale makontena ili yaende ni lazima ujaze kile cheti ambacho kitaonyesha uthibitisho kwamba hii bidhaa imezalishwa kutoka nchini kwetu. Kwa hiyo ni jambo muhimu kama ambavyo ameeleza. Tutatumia fursa hii kwa wale ambao wapo, tulifahamu kwa hapa, lakini tutakuwa tuna muendelezo wa kuwa na mijadala ya namna hii, lakini mtu mmoja mmoja bado anaweza akafika kwenye ofisi zao kuweza kujifunza. Kwa vile ratiba yetu ina fursa ya kujadiliana, nadhani lile ambalo alilisema kama kutakuwa kuna hoja ya kuuliza swali pale baadaye kwenye majadiliano, basi tutatoa fursa hiyo kwa wakati huo. Mheshimiwa Waziri, kwa sasa naomba uridhie yule mwenzetu ambaye atatujoin kwa njia ya mtandao, atakapokuwa tayari tutaomba tuwe flexible kwa ridhaa yako tumruhusu, lakini hivi sasa ningeomba nimkaribishe Bwana Gilead Terry uweze kusema machache kwa yale uliyoyasikia kwa maana ya muktadha ule tuliouweka, lakini pia utumie fursa hiyo sasa kumkaribisha Bwana Tenga akiwa akiongea sasa kwa maana ya sauti ya sekta binafsi, kabla ya Mheshimiwa Waziri hajatufungulia rasmi mjadala wetu. Karibu sana. Habarini za asubuhi. Habarini za asubuhi. Mheshimiwa Dr. Shatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, itifaki imezingatiwa. Mwaka 1498, takriban miaka 500-600 iliyopita, Vasco da Gama alipita kwenye pwani ya Afrika Mashariki. Akasimama Zanzibar, akasimama Kilwa, akasimama Malindi. Ukitaka kuangalia historia ya biashara ya Tanzania kwenye vitabu vyetu vya historia, tunarudi miaka hiyo. Ni moja ya ushahidi wa mwanzo kabisa wa taifa letu, wa eneo letu, kama jamii ya watu ambao wameunganika na watu wengine duniani. Tanzania sio taifa la kujificha. Kihistoria tumekuwa taifa la kutoka, la kwenda kufanya biashara, la kujumuika na watu wengine duniani. Nilipokuwa TPSF kama mkurugenzi wa sera mwaka 2016, na ndugu yangu naibu katibu mkuu akiwa Wizara ya Viwanda na Biashara, tulipigia kelele swala la AfCFTA kwa sababu Tanzania ni taifa la wafanya biashara, kihistoria, kijiografia na kiuhalisia leo. Kwa hiyo TPSF tunaunga mkono 100% AfCFTA. Majukumu yetu ni matatu. La kwanza, kutoa taarifa zilizopo juu ya fursa za African Continental Free Trade Area. Kwa kama tulivyoanza leo, kualika baadhi ya wanachama wetu ambao tunaona wanaweza kuchukua fursa katika soko la Afrika. Hilo ndio jukumu ambalo tutaendelea nalo. Jambo la pili, kutoa mapendekezo namna ya kuwawezesha hawa wafanyabiashara ili kuchukua fursa ambazo ziko kwenye soko hilo. Biashara haziendi zenyewe. Biashara zinasaidiwa
zinawezeshwa. Namshukuru sana Norbert kwa niaba ya TCCIA kuonyesha mfano wa namna ambavyo biashara zinawezeshwa. Certificate of Origin ni kitu kimojawapo ambacho kinawezesha biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Lakini jambo la tatu, sisi kama taasisi ya sekta binafsi lazima tumsaidie mfanyabiashara mmoja mmoja kuitazama biashara yake na kuangalia soko lipi linaweza likamfaa. Mfanyabiashara yeye ana mambo mengi yanayomfanya ayasimamie kwa kipaumbele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawezi kuitazama Ghana. Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu pale ofisini mna majukumu mengi. Mnasimamia watu milioni 61 nchini. Hamwezi kwenda kwenye biashara moja moja kujua nani anaweza kufaidika na kunufaika kwa soko la Afrika. Hilo ni jukumu letu sisi TPSF. Kwa hiyo sambamba na mpango huu, sisi tutaanzisha program ndani ya taasisi ya sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunafahamu wafanyabiashara wapi, wako wapi, biashara zao zikoje na ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia na kuwajengea uwezo ili kuweza kulifikia soko la Afrika. Tuendeleze ule utamaduni ambao umekuwepo kati ya miaka 500, 600, 700 ya kihistoria ya Tanzania, kwamba taifa letu ni taifa la kibiashara na sisi tuko tayari. Mheshimiwa Tenga, karibu. Mheshimiwa Waziri wetu wa wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, mkurugenzi mtendaji wa TPSF, waheshimiwa wafanya biashara na wenye viwanda na wote mliohudhuria hapa. Mimi kwa vile nazungumza kwa niaba ya sekta binafsi, naona Terry ameshanizungumzia. Kwa hiyo ningependa niseme kwa kifupi sana ili nisirudie. Kwanza kabisa ni wajibu wetu sisi wafanyabiashara na wenye viwanda hususan kusema kweli kutoa pongezi sana kwako Mheshimiwa Waziri na wizara yako. Lakini pia tuna wajibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameyafanya katika swala hili na masuala mengine yote ambayo yanaielekeza nchi yetu katika utangamano. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kwa kusema kweli kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya dunia kibiashara. Sasa Mheshimiwa Waziri, la pili la kusema ni kwamba uamuzi huu wa kujiunga na mkataba huu ni uamuzi wa kitaifa. Umefanyika baada ya mjadala wa muda mrefu sana. Terry amesema na Naibu Katibu Mkuu pia amesema kumekuwa na mjadala wa muda mrefu sana na sekta binafsi imehusika kila mara, na hakika TPSF na sisi CTI tumekuwa tunatoa mwakilishi katika haya mazungumzo kwa kipindi kirefu sasa. Sina hakika kama ni miaka 3 au 4, lakini tumekuwa tukituma mwakilishi kwenda kujadiliana kuhusu huu mkataba na jinsi ambavyo sisi kama nchi tutaingia. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikuzuka tu, ni jambo ambalo wafanyabiashara na wenye viwanda kwa maana kupitia CTI wamehusika nalo. Na kwa kusema kweli, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wote ambao mpo hapa, ni jambo jema. Unazungumzia kuwa sehemu ya jumuiya ya watu bilioni 1.4 badala ya kuwa jumuiya ya watu milioni 60
sijui milioni 55 Kenya, sijui 59, sina hakika siku hizi na kadhalika, na kuwa jumuiya moja ya watu bilioni 1.4. Labda China tu kama nchi ndio ina eneo moja lenye watu wengi kuliko hilo. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo muhimu, ni katika dunia ya leo haliepukiki. Tunaambiwa GDP, combined GDP ni kama dola za Kimarekani 3.4 bilioni. Sasa huna njia, uwezi ukasema bado unabaki mwenyewe hata kidogo. Kwa hiyo tungependa tu kusisitiza umuhimu wa jambo hili. Ni muhimu sana, sio jambo ambalo tunaweza kufanya au hatuwezi kufanya, na sisi wenyewe kama wenye viwanda na wafanya biashara tumekuwa sehemu ya uamuzi huo. Kwa hiyo semina hii, niseme kwa kifupi, ni muhimu sana kwa maana sasa ya sensitization, kwa sababu sasa fursa ipo, lakini lazima itumike. Ndio wanavyoambiwa hapa wenzetu wa Kenya, hao kama sisi wako mpakani tayari wameshafanya, Ghana wamefanya, Rwanda wamefanya. Sasa tunavyoambiwa hayo yamefanyika, sisi hatujafanya kabisa. Nadhani ndio maana nimekupongeza sana Mheshimiwa Waziri, nadhani ni wazo jema na ni lazima lifanyike, tuanze kuhamasishana. La mwisho ambalo nataka nisisitize ni kwamba huu uhamasishaji kwa nini ni muhimu? Kwa sababu kwanza kabisa unazungumzia mfanyabiashara ambaye ana kiwanda chake na mali yake afanye biashara. Huyu mtu hawezi kufanya biashara kama hana uhakika kwamba atafaidika. Kwa hiyo kuna haja ya uelewa, na ndio maana ndio umuhimu wa semina kama hii, mkutano kama huu, na kwamba ni wajibu tuendeleze jitihada za kufanya. Pia lazima sasa tukubaliane tunafanya nini na tujitayarishe namna gani. Nadhani ni naibu katibu mkuu amesema vizuri, amesema mfano pale penye ushindani lazima uangalie yale ambayo unaweza kuyafanya vizuri zaidi, kwa sababu ni ushindani. Kwa hiyo mfano hata kujua tu ni bidhaa gani sisi tuna comparative advantage, hiyo tu yenyewe, kwa sababu mfanye biashara wa kawaida na kiwanda chake na mambo 800 ya kufanya, huko anatafuta hela, huko anatafuta soko, huko bahati mbaya siku hizi mambo mazuri, lakini zamani umeme katika huko. Kwa hiyo akili zake mambo mengi yako. Kwa hiyo vitu vingine lazima tumsaidie mfanye biashara huyu wetu, na nafurahi kwamba hiyo ndio commitment ambayo tumeipata kutoka wizarani, na tuna viongozi wengine hapa, ndivyo ambavyo tutafanya. Upatikanaji wa taarifa ni jambo ambalo linakuwa taken for granted, lakini sio kila mfanyabiashara anaweza kupata taarifa sahihi za kumwezesha afanye hiyo export. Na hili ni soko sio tu la kuuza, lakini pia na kununua. Mtu mwenye kiwanda chake mathalan amezoea kuleta vitu kutoka China, vya kumsaidia kufanya shughuli zake kiwandani, au Uingereza au Ulaya. Sasa unachomwambia huyu mtu, bwana, badala ya kwenda huko, hebu angalia Kenya, hebu angalia Misri, angalia South Africa. Sasa lazima umsaidie, lazima kuwe na njia ya kumsaidia, kwa sababu kusema kweli yeye focus yake ni biashara yake. Hivi vingine kusema kweli mara nyingi. Kwa hiyo ndio wajibu wetu sasa, na nawashukuru sana kusema kweli wizara kwa kuanzisha, kwa maana serikali na sisi private sector, ndio wajibu wetu kuwapa elimu wanachama wetu juu ya nini wafanye, fursa hazikuwa. Maana neno fursa ni very general, fursa zenyewe ni zipi? Kwa hiyo mimi naendelea tu kusisitiza na kuunga mkono kwa kusema kweli kwamba hili ni jambo la muhimu sana, na tuna wajibu wa kuliendeleza. Nisisitize jambo lingine moja la ubora wa bidhaa. Sasa hivi hatuna njia, tumekuwa
kwa maana ya ule ujirani. Tunapambana na wenzetu wa Kenya, bidhaa zao Tan Bond, Blue Band na kadhalika. Sasa tunaanza ushindani wa Afrika. Mheshimiwa Waziri na wenzangu wote, nadhani wote tunafahamu kwamba nchi zingine za Afrika ziko mbali sana. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo lazima tupambane, hasa kwenye aspect ya ubora. Haiwezekani ukauza kama bidhaa yako haina ubora ule ambao wa kushindana na wengine. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunahitaji msaada, kama anavyosema, tuwasaidie vipi wenye viwanda vyetu, vyombo vyetu, mfano hizi regulatory authorities zisaidie vipi, zifacilitate namna gani kusudi kuwe na ease of doing business na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nimalizie kwa kusema tu kwamba sisi kama sekta binafsi, hili ni jambo letu, hatuna njia, sio kwamba tuna option. It's not that we have an option ya kusema we can do it or not. Hapana. Hii ni dunia ya utangamano, lazima tupambane ili tufanikiwe, na tuna wajibu kusema kweli kuendelea kuhamasisha watu wetu, kuwaelimisha na kuwasaidia wanachama wetu ili wafanye vizuri. Mheshimiwa Waziri, naomba nimalizie hapo, na kwa kusema kweli naomba nitakie kikao hiki mema na kiwe mwanzo wa kazi kubwa ya kuendelea kuhamasisha wafanya biashara wetu na wazalishaji wetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Asanteni Mheshimiwa. Na mtazamaji, ni mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI Leo Gatenga akieleza yale ambayo anayaona katika mkutano huu na matunda ambayo itapeleka Tanzania mbali, lakini pia Afrika kwa ujumla. Bwana Mohamed Ali ambaye ni mkurugenzi wa idara inayosimamia biashara ya bidhaa na ushindani yuko tayari kuunganishwa. Mr. Mohamed Ali, Director for Trade in Goods and Competition in the African Continental Free Trade Area Secretariat, you are now welcome to address our national stakeholders meeting chaired by our Honorable Minister, Dr. Shatu Kijaji, Minister for Investment, Industry and Trade. The context of this meeting is to sensitize the private sector in Tanzania to take advantage of the opportunities that are enshrined in the AfCFTA. We would want to hear from you in terms of the GTI, the Guide to Trade tool or initiative, and how can our private sector in Tanzania use that tool to ensure that they use the opportunities that are, obtained under the African Continental Free Trade Area. We know this is an initial intervention. We hope to engage you in future, but we allow you time, at least half an hour or 15 minutes of engagement so that you can make your presentation. Karibu sana. You're welcome. Thank you so much, and good morning, Honorable Minister, and good morning, colleagues and friends and brothers in Tanzania. My name is Muhammad Ali. I'm the Director for Trading Goods and Competition within the AfCFTA Secretariat, and I'm here with me, Dr. Halima Noor, our market access expert and trading goods expert in the AfCFTA Secretariat. Let me start by providing my apology. As we speaking now, we are attending the annual AfCFTA retreat. It is actually outside Ghana. We hope that maybe in the future we have more Tanzania-focused intervention with maybe a visit to Tanzania from a team from the Secretariat, or receiving Tanzanian delegation to Accra to have more dedicated and more focused discussion that actually focus on the potential and the comparative advantage of Tanzania. So allow me to quickly try to explain what is the Guided Trade Initiative and the key features of the Guided Trade Initiative and what we have done
with the 6 countries or the 7 countries. Tanzania supposed to be the 7th country. So we will explain what we have done, what is the guided trade initiative is about, and after that we'll be very much interested in hearing some questions around what we have done, what questions about what is the guided trade, how it works, any other questions around the agreement in general, and hopefully the next time we come more prepared to more specific examples and more specific cases toward Tanzania. Is that acceptable? Allow me to start with the background. We have the agreement of the AfCFTA announced that the start of trade officially, our heads of state said that the start of trade officially is the 1st January 2021. That came in during the peak of COVID-19, the peak of disruption in the supply chain, disruption in the trade in general. So from January 2021, we haven't noticed a significant or actual trade happening or crossing the border under the AfCFTA, even though the agreement entered into force in June 2019. So we, in the AfCFTA Council of Ministers and in the AfCFTA Secretariat, we created what we call the first ministerial directive under the AfCFTA that allowed, we said, let's all move together with at least 90% of the products. The technical term we were using in the AfCFTA is category A, the list of products that will be liberalized 100%, which is 90%, and that's what we started with. That ministerial directive attracted provision and schedule of tariff concessions or submission from 29 African Union member states. That was in September 2022. In the third year, or in 2022, we decided to take maybe the initiative one more step further. Instead of just working on the legal instruments in terms of schedule of concessions and in terms of market access, we said, why we don't take initiative where we connect governments, we connect businesses to businesses to see what is holding the AfCFTA from actual trade. And so it will be difficult to start with the 29 or to start with, now we have 37 members that is part of the schedule of concession. We said it will be difficult for us to start with 29 at once or 37 at once. Let's start with some countries. Our initial thought, 5 countries represent the different regions of Africa. After we started, we received maybe requests to be part of the guided trade, and we ended up with the 7 countries for the guided trade that include Tanzania. However, we managed to find or to capture already ongoing trades and to create maybe a channel between the government to speak together, and finally the 7 countries or the 6 countries that we started the trade with, which is Cameroon, Egypt, Ghana, Kenya, Mauritius, Rwanda, and Tanzania, we can say they are online in terms of the legal infrastructure, the trade infrastructure of actually activating the AfCFTA. And we established what we call Committee of the AfCFTA Guided Trade Initiative, and that committee is crucial for, or the main entry point for any countries that want to engage with the Guided Trade Initiative. So part of the recommendations that we are going to recommend to Tanzania is to actively
participate in the Guided Trade Initiative Committee. We are having a committee meeting next month where we invite both the private sector and the government to engage with their counterpart on the potential of trade. In the Guided Trade Committee, we have dedicated discussions around customs, around logistics, around market access. So we divided the conversation to have more focus group. So the overall objective of the Guided Trade Initiative, as we said before, demonstrate the efficiency and the framework of the AfCFTA and get feedback on the effectiveness of the legal documents or institutional arrangements. In some cases, we received feedback that maybe there is more work need to be done in terms of the trading documents. There is more work need to be done in terms of awareness. There is more work need to be done in terms of including our customs official. But this kind of feedback and this kind of reversal way of receiving information, I think, helped us in enhance our engagement with the different countries. To test the readiness of the private sector, again, I don't think that there is any private sector in Africa that is not ready for the AfCFTA. Everyone is looking forward to how to benefit from the AfCFTA. Maybe our main challenge is to make sure that with that desire, the legal infrastructure and the awareness in the governments in all the African countries on the same level, because it is one thing to say we have the legal instrument, one thing to say we ratified the agreement as a country, one thing to say the private sector is ready to harness all the benefits of the AfCFTA, and it is totally another thing to go to custom on the border and they will be on the same level of understanding of what is the AfCFTA tariff concessions and what is the AfCFTA market access. So that is one of our key goals. If we can move on, I will not waste time to speak about the committee structure. I think when we have the focused discussion, we can focus on that, including also the roadmap. If we can move on, colleagues. Just here, this is just an example or a showcase of a certificates of origin of actually live products that went under the AfCFTA. We can see the products from Ghana, Kenya, Cameroon, Egypt, Mauritius, and Rwanda. Actually, if we go back to the case of Rwanda, I want to show something. When we were doing the Guided Trade Initiative, this was the first certificate of origin issued by Rwanda, which if we notice, if we go back one slide, we can find that it is not in line with the other rules of origin certificates that has been issued. So after engaging with authorities in Rwanda, we resolved this matter and we streamlined the process. So it is part of maybe the good feedback and the good intervention or the good interaction we have under the Guided Trade Initiative. It is easy for us at this early stage to capture these problems before the goods actually arrive on the border and face problem. So we identified number of companies, number of products, and we listed them. The simple way for anyone to understand the Guided Trade Initiative is as follows. And now I'll speak maybe outside the numbers that is there. The Guided Trade Initiative has two arms. First one, connecting the government, and this is what we are doing closely with the ministers of trade and the ministries of trade. The other thing is to capture the trade potential, and this is the part where it says the Guided Trade Initiative. It is more facilitating trade instead of guiding them. So we will not tell any country what you can export and what you will not be able to export. It is more facilitating. So we would ask
the Chamber of Commerce or ask the private sector or ask the Ministry of Trade to tell us in your country what potential exports you identify in terms of products. With those products, what is the name of the companies that you would think that they can represent your country in that first initiative? Also, we would ask each country, please tell us, in terms of imports, what imports from the rest of the world you can substitute with African products to create trade diversion or to change the trade pattern. We were so happy to see some of the Ghanaian colleagues trying the East African tea from Kenya and from Rwanda for the first time. And the feedback we are getting them, some of them saying that they are testing the real tea for the first time. So creating that demand or the taste, because most of the time we in East Africa or MESA, we are trading among ourselves, and there is a comparative advantage for our products when it goes to the West or the South, and the same way the West or the countries in the West, they are rich in many other products that we can complement each other. Also, another aspect of the guided trade is moving up in the value chain. We can't continue speaking only about trading tea versus coffee versus cocoa. No, we also, we would be focused on, or we will focus on the activities and the economic activities that will take us up in the value chain. But again, a guided trade initiative is not something that is only led by the Secretariat. We're creating committee from the member state to guide the trade, and we continue to provide support for that. If we can go to directly, this is examples for the trade that happened. If we can go to the lessons learned. We learned through the guided trade initiative that the legal framework of the AfCFTA is actually working, it's ready. It's a matter of activating or turn on the switch of the AfCFTA or not in the countries. We learned that the central coordination and implementation committee in the member state are crucial to success of the AfCFTA. In the AfCFTA agreement, there is a requirement to have a national coordination committee. Actually, it should be a ministerial coordination committee with dedicated bodies under the ministerial level that focus on anything related to the AfCFTA to make sure that the country is moving toward the AfCFTA as one unit. So those countries who have a coordination committee on a central level was very easy for us to work with and very easy for us to have success with. Number three, the logistical arrangement and capabilities for in Africa in general, and it is known, continue to be a problem for us. And that one of the feedback that we received, and I think we are proposing some ideas or some solution to that. There is a need for us to promote and engage more with the private sector. And in here, I want to say that we are having our first business forum of the AfCFTA in March, and we will be more than happy to receive business sector from Tanzania. And one of the core focus of that business forum will be the activation of the guided trade initiative. Also, the trade finance aspect of the trade also we noticed, and we are working. Maybe some of us noticed that the AfCFTA is signing MOUs and signing agreements with the financial banks and big banks to provide financial solution to
the business in Africa, and specifically for the small and medium enterprises. But what I want to, instead of just going line, but what is the most important thing is the last one. There is a need for trade aggregators in order to leverage the economies of scale of our trade. Our heads of state and government in Niger, in the extraordinary summit last year, one of their decisions that they were calling upon the different state parties of the AfCFTA. We use the word state parties when we speak about the AfCFTA. They called upon state parties to create AfCFTA trading companies. Again, I will repeat. Create AfCFTA trading companies. So here in Ghana actually started the real process, and they created the AfCFTA, Ghana AfCFTA trading company. What this trading company would do will act as an aggregator, whether it is in a format of public-private sector partnership, or it is 100% owned by the private sector. It is a trade aggregator. Trading company has been proven in the past in different economies that it can significantly contribute to the economic transformation in the early stage of opening the market and economic development. We've seen that Samsung, now it is a mobile company, started as a trading company for rice. Mitsubishi in Japan, Ford in the US, many companies in Turkey, many companies in Europe. All of them, all of the big giants now, they started as a trading companies, and they helped the economies to strive and to develop. So why we don't have, or why we don't start this approach here in Accra, here in Africa, not going back as the 1970 or 1960, but to see what is the lessons, the good lessons that we can copy from these trading companies. Trading companies should not be the AfCFTA. Hello? I'm still, can you hear me? Okay. I'm sorry about this technical problem. I was saying that the trading company is the approach that we are trying to work with the different countries on. Trading companies can allow the countries to find the right economies of scale to reduce the cost of transport, can provide the countries information needed about the demand. Because if, let's say, if Tanzania trading company is dealing with Ghana trading company will have the information on what is the Ghanaian market needs and what is the Ghanaian market can send. In the same way, the Tanzanian trading company will have the same information. So the business match and the volume of trade can easily be predicted and executed. So that is one of the main things that we are trying to come up with in the near future, announcing the different countries' trading companies. We have Ghana again being in the pilot countries to create, the first country to create AfCFTA trading company. It will be great to have a Tanzania trading company announced anytime soon. If we can move on. I think this is a checklist for what is required to be part of the guided trade initiative. I think our cooperation or our engagement with Tanzania is beyond that. We know that Tanzania have done all of that. And a way forward for us, again, establish the national and regional AfCFTA trading company, establish, have a dedicated discussion around transport and logistics for the Tanzanian products to be part of the guided trade initiative.
and maybe we can, by saying the guided trade initiative again, not the only project that in business. We have seen certificates of origin and trade happening after the guided trade initiative without intervention from the AfCFTA Secretariat, without being part of the guided trade initiative, but the guided trade initiative were the kickstart, the spark that started this intervention. That will be it from my side. I will be ready to answer any question, and I want to hand to Dr. Halima also to speak about maybe what we can do on a bilateral meeting or a more focused meeting in Tanzania and how we can engage that. Dr. Halima, over to you. Thank you very much. Good morning. Assalamu alaikum. Very happy to see all of you, and very happy that you invited the AfCFTA Secretariat to be part. As Director Mohammed said, I will be very happy to have a Tanzanian-focused bilateral meeting with URT. So we stand ready anytime. We will engage with the acting PS, Ali Gugu. So from here, we will communicate with the Ministry of Trade. And nawatakia kheri ya mwaka mpya wote. Asanteni sana. Okay, thank you so much, and that will be our presentation, and we are available for any question to answer if needed. Thank you. Mohammed and Halima, I hope you have already started learning Swahili by now. Mheshimiwa Waziri na ndugu wajumbe, nadhani sasa hivi mnafahamu lugha yetu ya Kiswahili ni sehemu ya lugha rasmi zinazotumika katika mikutano ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo ningependa kwa kuanzia hapo katika yale aliyosema Mohammed, moja ya vitu ambavyo vya kuvichukua, one of the takeaways, ametukaribisha kwamba kuna AfCFTA forum linafanyika tarehe 8 hadi 10 Cape Town, South Africa, na sisi wote tumealikwa. Malengo na ile, tukiingia hata kwenye website tutawatumia na link, na kwa vile tupo tutajaribu kushare zaidi. Jambo kubwa ambalo nimepiki kwenye hilo alilolisema, kauli mbiu ya kongamano la ufanyaji biashara kwenye Afrika la mwaka huu litakalofanyika South Africa lina kauli mbiu inayosema tujenge pamoja forum 2023. Tujipigie makofi jamani. Kwa hiyo Mr. Mohammed, we thank you very much as a secretariat, and we want to ensure you, our private sector and the public sector will be able to attend the forum scheduled in March 8th to 10th. Mheshimiwa Waziri, jambo la pili ni hili ambalo amelimalizia Halima. Nadhani wenzetu tumewasikia, wamesema wako tayari kufanya kazi na sisi kuhakikisha kwamba tunasaidiana ili ninyi muweze kuwezesha biashara zenu ziende kule kwenye soko lile la Afrika. Mheshimiwa Waziri, na sisi kama wasaidizi wako tuko tayari. Nadhani tulishaanza maongezi nao wenzetu wa secretariat. Nadhani baada ya mkutano ule wa marais mwezi Februari tutaanza kuwa na mikutano mikubwa sasa ya wadau kuweza kuyajadili haya ambayo tumeanzisha leo katika mkutano huu. Jengine ndugu zangu ambalo Mohammed ameligusia ni kwamba wanatusubiri sisi tuseme ni bidhaa gani tunataka tukaziuze kwenye jumuiya au umoja ule wa Afrika. Products kwa maana ya exports, lakini pia tu identify imports ambazo pengine leo tunaziagiza kutoka Ulaya, Marekani, lakini kumbe ziko Afrika. Ni zipi? Sisi Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya wizara, tutashare na nyinyi email maalum ambayo tutawaomba baada ya kikao wiki au wakati wa kikao wiki, kila mmoja kwenye eneo lake la biashara atuambie kwamba mimi naona kuna potential ya kuuza kahawa yangu Ghana au Niger. Mimi nataka kuuza korosho yangu. Mimi nataka kuuza ufuta. Kwa sababu lazima iwe ni kampuni na biashara mahususi au bidhaa mahususi kama ambavyo alivyotuambia. Lakini pia kama wewe ni mchakataji huko kwenye kiwanda, basi useme kama una malighafi ambazo unadhani leo unazitoa nchi fulani kwenye bara jingine tofauti na Afrika, na unadhani hiyo bidhaa inaweza kupatikana Morocco, Misri,
pia nayo utuambie, kwa sababu hii ni majadiliano au ni ushirikiano wa nipe nikupe, kama ambavyo tumeona kwamba huyu amepeleka hiki Ghana na yeye amepokea hiki kutoka Ghana, na hiyo ndio ile boosting inter-Africa trade, ndio kukuza biashara ya Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, tutatoa ile email, tutawaomba kupitia mkutano wetu huu tupate maoni yenu, ili sisi sasa tuwezeshe kuhakikisha kwamba hizo bidhaa ambazo mngependa kuziuza Afrika tuweze kuzifanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya upana wa lile aliloliongea, kuna swala lile la ushirikiano. Amesema kuna umuhimu wa kuwa na aggregators ili kuwa na economies of scale. Kuna maeneo pale tunapokuwa ni wafanyabiashara wadogo na wakati ni muhimu tukajumuisha nguvu zetu pamoja ili kujenga nguvu ya soko. Hilo pia amelihamasisha sana katika maelekezo yake au maelezo yake. Lakini la mwisho Mheshimiwa ni la taarifa ambalo la wenzetu tutaendelea kuengage. Sisi kama wizara kwa maelekezo yako tumeshaandaa rasimu ya mkakati wa utekelezaji wa CFTA, mkakati wa kitaifa. Wengi wenu tumewashirikisha, rasimu imekamilika. Katika yale ambayo TPSF wamesema na TCCIA wamesema na CTI wamesema kwa maana ya kuongeza ushirikiano, engagement, tutakuja na rasimu tuijadili ili na nyinyi muone ile rasimu ya mkakati kama inatufaa kama nchi kuhakikisha tunafaidika na hili soko. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, ningeomba sasa nikukaribishe kwa ajili ya kuongea na hadhara hii. Karibu sana. Na mtazamaji wa TBC1 sasa, naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara akimwalika waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara kuweza kuzungumza katika mkutano huu ukijadili eneo huru la biashara Afrika na namna ambavyo wafanyabiashara wataweza kuchangamkia fursa kwa nchi ambazo iko ndani ya bara la Afrika. Ni Waziri Dr. Shatu Kijaji sasa akaenda kuzungumza na wafanyabiashara ambao wamefika hapa katika mkutano huu ambao kubwa ni kujengeana uelewa na kuhamasishana kuchangamkia fursa za kibiashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Ndugu Ali Gugu, naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kaka yangu Leodiga Chila Tenga, mkurugenzi mtendaji wa CTI na leo ukiwakilisha sekta binafsi kwa ujumla. Gilead Terry, mkurugenzi mtendaji wa TPSF, nimefurahi kukuona kwamba umerejea na tuko nasi. Ndugu zangu sana ambao ni walengwa wa tukio letu la leo, wafanyabiashara na wawekezaji, watumishi wenzangu wa serikali mliopo nasi hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha sisi hapa asubuhi siku hii ya leo kwa ajili ya jukumu hili muhimu sana, kwa ajili ya kuongea kwa pamoja tunaanzaje, tunanufaikaje, tunajua tunaanzaje sasa kuifanya biashara katika eneo huru la biashara Afrika. Naomba niwapongeze wote mlioshiriki pamoja nasi. Huu ni mwanzo mzuri, hasa ndugu zangu kutoka sekta binafsi na vyama vyenu vyote. Asanteni sana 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 na karibuni. Kwa ushirikiano na mshikamano huu, ni imani yangu tutafanikiwa kwa pamoja na hatutokuwa wasindikizaji kwenye soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Asanteni sana sana. Kwa watendaji wenzangu ndani ya serikali, lakini ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tumechelewa kidogo na lazima tukimbie sasa kuona jambo hili linafanikiwa na taifa linanufaika na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazifanya katika kuifungua nchi yetu, kuiunganisha nchi yetu na dunia kupitia diplomasia ya uchumi.
Kwa hiyo nitoe wito wangu kwenu, ni muda kwetu sasa wa kukimbia kwa pamoja. Nani tuongee naye, nani tumshike mkono ili tuweze kunufaika na soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kurejea yale ambayo wameyasema wenzangu waliotangulia na walikomalizia, kaka yetu Muhammad Ali pamoja na Halima kutoka Secretariat ya eneo huru la biashara Afrika, kwamba uamuzi huu wa mataifa ya Afrika kuanzisha eneo huru la biashara Afrika ni kutokana na ukweli kwamba hata basini ya uhuru wa na yetu ndani ya Afrika, biashara yetu tunayoifanya ndani ya Afrika, nchi kwa nchi, wafanyabiashara wa nchi moja na wafanyabiashara wa nchi nyingine, ni 16% tu. Hii ni ndogo sana, na ufanyaji biashara wetu huu mdogo ndani ya Afrika yetu inatupelekea pia hata kule tunakosema tunafanya nao biashara kwa kiwango kikubwa, mchango wetu kwenye biashara kwenye dunia ni 2.6. Kwa hiyo sisi wa Afrika tunachokipeleka duniani ni 2.6 ya biashara nzima inayofanyika duniani. Kwa hiyo tunatakiwa kukaa kwa pamoja, kuongea kwa pamoja na kutathmini na kutafakari nini tufanye. Tukiangalia wenzetu wanafanya nini, tukichukulia bara la Asia, wao kwa wao biashara yao kati ya nchi na nchi, wafanya biashara wa nchi moja na nchi ya pili, wawekezaji wa nchi moja kwenda nchi ya pili, wenzetu wamefika 52%, sisi tu kwa 16%. Lakini tukienda kwa nchi za Ulaya, wao kwa wao biashara yao wanayoifanya, wenzetu wako 70%, wanafanya biashara wao kwa wao. Kwa hiyo sisi bado tuna safari ndefu sana ya kuhakikisha tunasogea na kulinufaisha bara letu na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki kama Afrika, na kunufaika nazo kibiashara, kiuwekezaji, na hatimaye kukuza pato la mataifa yetu na pato la Afrika yetu. Kwa kulijua hilo, viongozi wetu wakaamua twendeni tufanye biashara pamoja, kwa sababu walijiuliza swali, hivi ni kweli hatuna fursa za kufanya biashara sisi kwa sisi kama Waafrika? Viongozi wetu wakuu wa nchi zetu za Afrika kwenye mkutano wao wa kawaida wa 18 ambao ulifanyika mwezi Januari mwaka 2012 pale jijini Addis Ababa, Ethiopia, wakaagiza kuanza kwa mchakato wa kuanzisha eneo huru la biashara Afrika, kwa kuzingatia kama tulivyosikia pamoja ajenda yetu ya 2063 yenye kauli mbiu inayosema Afrika tuitakayo. Agenda 2063, the Africa we want. Niwashukuru sana sekta binafsi, kama ambavyo mmekiri wenyewe, tumeshirikiana tangu agizo hili lilivyotoka kwa wakuu wa nchi. Tukaanza kwa pamoja kuainisha fursa sasa za kwenda kunufaika na soko huru la biashara ndani ya Afrika yetu. Malengo makuu ya AfCFTA ni kuwa na soko moja la bidhaa na huduma. Ndio maana leo tuko hapa, wazalishaji wa bidhaa yani CTI wako na sisi, lakini ndugu zetu wasafirishaji mko na sisi hapa kama watoa huduma, ili tuongee kwa pamoja ni huduma zipi tunazipeleka ndani ya Afrika yetu. Lakini ndani ya taasisi za fedha tuko pamoja kujua ni huduma zipi tunataka basi tuzipeleke ndani ya Afrika yetu, ili tunufaike sisi wenyewe, taifa letu na Afrika yetu kwa ujumla. Lakini lengo la pili ilikuwa ni uhuru wa kusafiri kwa wafanyabiashara na mitaji.
uhuru wa kusafiri kwa wafanyabiashara na mitaji. Tusafiri ndani ya bara la Afrika tukiwa huru bila vikwazo vyovyote. Tusafirishe mitaji yetu kutoka nchi yoyote ndani ya Afrika kwenda nchi nyingine ndani ya Afrika yetu. Jambo jingine ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wa biashara na uwekezaji miongoni mwa nchi za Afrika. Nini tunawekeza pamoja? Kama tulivyosikia, tunahitaji aggregators wa ndani ya nchi lakini nje ya nchi yetu, ndani ya Afrika yetu, ili tuongeze mchango wetu kwenye ufanyaji biashara duniani. Mtanzania mfanyabiashara, Mtanzania mwekezaji, kupitia faida hizi na fursa hizi huzuiwi kumtafuta aggregator kutoka nchi yoyote Afrika, tukaungana kuzalisha bidhaa zinazokidhi viwango vya soko la Ulaya tukapeleka kuuza Ulaya. Hatuzuiwi kuungana ili tufikie viwango vile ambavyo tunajiona sisi wa Tanzania hatuna, ili tufikie soko la Marekani. Na kwa taarifa tu njema, baada ya kikao kilichopita kati ya viongozi wa Marekani na viongozi wakuu wa nchi za Afrika kilichomalizika mwezi Disemba, tunakwenda kuongezewa mkataba ule wa AGOA kwa miaka mingine 10. Nini tunanufaika nacho kama Watanzania? Nini tunanufaika nacho kama Waafrika? Ndicho viongozi wetu wakuu wa nchi ndani ya bara letu waliamua sasa tuongee kwa pamoja, tujenge kwa pamoja Afrika yetu. Lakini tunapoyafanya yote haya, tunanufaika na nini? Tunapoyafanya yote haya, tunalenga kukuza na kujenga uchumi wa viwanda na uzalishaji barani Afrika. Kukuza uwezo na kujenga uwezo wa uchumi wetu wa viwanda na uzalishaji barani Afrika. Wakati anaongea mkurugenzi mtendaji wa CTI hapa, amesisitiza jambo muhimu sana: viwango. Viwango vyetu vya bidhaa zetu tunazozalisha tayari kwa kupeleka Afrika, lakini tayari kwa kupeleka duniani. Tunapoongelea viwango hivi ndani ya viwanda vyetu, viwango hivi kwa watoaji huduma wenzetu wanaotoa huduma kwenye soko hili, wasafirishaji, tunatoa huduma ya aina gani? Ndiyo msingi wa kuanzishwa wa eneo huru la biashara Afrika, ili kwa pamoja tuongee kiwango kimoja ndani ya Afrika ambacho kinaweza kwenda kwenye eneo lolote ndani ya ulimwengu huu. Na sisi tunafahamu tumebarikiwa kama taifa. Tuna ardhi nzuri ambayo sisi tunaangaliwa na wenzetu ndani ya Afrika, ndani ya dunia, kwamba tuna uwezo wa kuzalisha bidhaa za kilimo ambazo zitauzwa kwenye Afrika nzima na zitauzwa duniani. Alichokisema mkurugenzi mtendaji hapa wa TBCF, balozi yule wa Namibia alitamani kuihamisha Mbeya aipeleke Namibia kwa sababu hawana. Kwa hiyo sasa sisi, hiyo ni fursa yetu, lazima tuitumie. Tunawezaje kutumia ardhi nzuri tulionayo kunufaika na soko hili la eneo huru la biashara Afrika? Tunatumiaje ardhi nzuri tulionayo, tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, kuzalisha bidhaa zenye ubora zinazohitajika kule ulimwenguni? Ndugu zangu, ndio maana kwenye kikao hiki tunazo taasisi zote zinazohusika na viwango. TBS tunao hapa, lakini tunao TanTrade wako hapa wakutuambia kule duniani viwango vinavyotakiwa ni vipi, ili sisi sasa wazalishaji na wafanyabiashara tuzalishe kwa viwango vinavyohitajika duniani. Kwa siku ya leo tumeamua kuja na kikao hiki ili tuongee kwa pamoja. Ni wapi tupo, nini tufanye, kipi kimetukwamisha mwaka jana hatukuingiza bidhaa yetu hata moja kwenye eneo huru la biashara Afrika. Tupo wazalishaji, tupo watoaji huduma. Lazima tuongee kwa pamoja na tutoke na maazimio sasa ambayo yatatuambia
na lazima yawe maazimio ya kupimika, kwamba tarehe 1 Julai mwaka 2023 Watanzania tunapeleka bidhaa 10. Ni kikao cha leo ndio tunaanza mchakato huo, na tunapofika tarehe 1 Julai tuwe na bidhaa 10 tayari kuingia kwenye eneo huru la biashara Afrika. Ndugu zangu, zimetajwa takwimu hapa ya wateja tulionao. Najua nyinyi wafanyabiashara mnajua, inapotajwa ndani ya bara la Afrika tuna wananchi bilioni 1.4. Maana yake nini kwa wafanyabiashara? Mnajua hili ni soko, lazima tulifikie. Inapotajwa thamani ya pato ndani ya Afrika yetu trilioni 3.4 dola za Kimarekani, maana yake nini? Hili ni soko kwetu, huu ni mtaji kwetu, lazima tuushike, lazima sisi tuwe ni watu tunaonufaika na sio wasindikizaji kwenye fursa hii njema. Hivyo basi tukae pamoja, tujadili, tuone nini tunafanya. Tumekaa hapa kwa pamoja, tumekutana hapa kwa pamoja ili tuangalie ni namna gani nchi yetu tunaweza kutumia fursa hizi kuuza bidhaa zetu kwenye nchi za Afrika. Wakati watangulizi wangu hapa wanaongea, walisema Tanzania ni moja ya nchi 8 ambazo sisi tumekubaliwa kuwa ni nchi za mwanzo kunufaika na soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Lakini wakati mkurugenzi kutoka Secretariat ya eneo huru la biashara Afrika anaongea, ametaja nchi 7. Nchi za mwanzo zilikuwa 7. Tunisia haikuwepo. Wenzetu wameanza biashara Tunisia wakati tumekutana mwezi wa 12 mwanzoni pale Abidjan kwenye mkutano wa mawaziri wa biashara, na baadaye kukawa na mkutano wa wakuu wa nchi. Tunisia wao wakasema sisi tuko tayari. Kwa wala hawakufikiriwa kupewa hii fursa. Sisi wa Tanzania tulipewa hii fursa. Ni bahati kubwa, na ni kwa sababu tu kiongozi wetu mkuu wa nchi anafanya kazi njema sana ya mahusiano ya kiuchumi duniani. Lazima tumzawadie. Kama Tunisia hawakupewa nafasi hii, wao wamejipima, wameona wanaweza, wameomba kuingia, na wao ndani ya mwezi wa 3 wanapeleka bidhaa zao. Sisi wa Tanzania tulioanza mwanzo bado hatuna bidhaa hata moja. Ndugu zangu tuliokaa kwenye chumba hiki, lazima tutafakari kwa pamoja, na Watanzania wanaotusikiliza, hasa wazalishaji, wafanyabiashara na wawekezaji, lazima tujitafakari, tuone ni nini nafasi yetu katika kuhakikisha tunanufaika na bidhaa hizi. Zipo bidhaa nyingi ambazo tunatakiwa kupeleka. Tunachohitaji ni kukaa pamoja kuainisha wapi tuanze. Niwapongeze TCCIA pamoja na wizara, wamefanya vizuri kupata vyeti vyote vinavyohitajika kwa sisi kuingia kwenye eneo hili. Hatuna kikwazo chochote. Twendeni tukafanye biashara kwenye eneo huru la biashara Afrika. Soko la Afrika ni muhimu sana kwa nchi zetu kama ambazo tumeona, na sasa masharti yamepunguzwa. Hili ningependa sana Watanzania tuelewane. Masharti yamepunguzwa. Tumeambiwa tupeleke bila ushuru kwa kiasi chochote. Tupeleke bila ushuru kwa kiasi chochote. Tunaposema sisi wa Tanzania tupeleke bila ushuru na kwa kiasi chochote, nchi zote 54 za Afrika zinaongea hii lugha. Maana yake nini? Tusipoanza sisi kupeleka, wao wataleta. Kwa sababu tupo ndani ya mtumbwi huu mmoja. Kwa hiyo tusipopeleka sisi, wao wataleta. Ni ndoto ya waasisi wa mataifa yetu ya Afrika. Walipomaliza kutafuta uhuru wa bara letu la Afrika, uhuru wa kisiasa, wakasema sasa ni wakati wa kukaa pamoja. Wakasema tumekamilisha kupata uhuru wa kisiasa wa bara letu la Afrika, na sasa twende kwenye jukumu kubwa ambalo ni kuleta uhuru wa kiuchumi kwa watu wetu. Maana yake nini?
Hatuwezi kujifungia Watanzania kama kisiwa. Lazima tutoke tukashiriki pamoja. Sisi tunasema tunapeleka, wao wanasema wanaleta. Kwa hiyo lazima tushiriki kwa pamoja. Tumesikia hapa wote kwa pamoja, fursa hii ni ya kutoa bidhaa tulizonazo kupeleka kwenye bara zima la Afrika, nchi 54, lakini pia tuna fursa ya kuleta bidhaa kutoka kwenye nchi 54 kuleta kwetu, wala tusione ni changamoto kwetu. Tuione ni fursa kwetu, hasa kwa wasafirishaji. Maana tusipokaa vizuri watasafirisha wao kuleta kwetu. Sasa lazima tuainishe kwa pamoja. Tuende sisi wasafirishaji tukaangalie ni bidhaa zipi zinazotakiwa kutoka Misri kuja kwetu Tanzania, tuzisafirishe wenyewe kwa malori yetu, tuzisafirishe wenyewe kwa meli zetu ili zije Tanzania, kwa sababu tusipofanya wao watafanya. Sasa ni muhimu sana tukae, tusije kugeuka walalamikaji ndani ya taifa letu, ili tunufaike na soko hili tulilonalo. Wiki 2 zilizopita serikali iliwaita wafanyabiashara kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Tukaongea kwa pamoja, ni vikwazo vipi mnavyokumbana navyo wafanyabiashara? Ni vikwazo vipi mnavyokumbana navyo wawekezaji, vile vya kikodi, ili tuweze kukaa pamoja na kuyashughulikia kwa pamoja, ili tuende kwenye masoko kwenye maeneo mbalimbali, likiwemo kwenye soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Serikali inaendelea kushughulika na changamoto ambazo mliwasilisha, na ni matumaini yetu sisi kama wizara tunayohusika na biashara na uwekezaji pamoja na wenye viwanda, tutaona athari nzuri mwaka huu kwenye sheria ya fedha mwaka 2023. Nini serikali inafanya kutengeneza mazingira mema ili tuzalishe na tuende tukanufaike na soko hili kubwa ndani ya Afrika yetu. Ni muhimu sana sasa sisi tukakaa pamoja, tukaongea kwa pamoja na tukaona ni kipi tunapeleka. Mtangulizi wangu mmoja alisema kuhusu uzuri wa jiografia yetu, geographical location ya nchi yetu. Ndiyo, tumeiongea siku nyingi sana. Wapi tupo kama nchi? Nchi 8 tunazihudumia ambazo hazifikiwi na bahari. Tunanufaika vipi na bahari yetu? Ni muhimu sasa tukageuza habari hii ya fursa hii, tukaongea tumanufaikaje na bahari hii ndani ya taifa letu. Bidhaa zote zinapokuja tunazipokea sisi kuzipeleka. Hatuwazuii wao, lakini sisi tukiona hii fursa mapema, kwa sababu iko kwetu, tutatengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya vijana wetu, tutaimarisha uchumi wetu sisi mtu mmoja mmoja, lakini tutaongeza pato la taifa letu na uchumi wetu utakuwa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana tufikiri kwa pamoja na tujiulize tumenufaikaje na jiografia yetu hii hapa tulipo, kama ambavyo tumejiuliza tumenufaikaje na rasilimali ardhi nzuri tulionayo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni imani yangu kupitia mkutano wetu huu tutatoa mapendekezo ya utekelezaji na tutoke na mikakati madhubuti ya kuhakikisha Watanzania tunakwenda kuuza bidhaa zetu, tunakwenda kuuza huduma zetu, tunakwenda kutoa huduma zetu kwenye eneo huru la biashara Afrika tarehe 1 mwezi wa 7. Afrika ni bara lenye utajiri mkubwa, lakini bado tunaaminishwa kwamba sisi ni masikini kuliko mabara mengine. Lazima tuchukue hatua, na hatua tunaanza kuichukua sasa ili tunufaike na rasilimali tulizonazo. Kwa wenye viwanda, tunachokipeleka 2.6%, 16% kule Afrika na duniani mtawalia, vingi ni malighafi. Tunapopeleka malighafi zetu sokoni tulizozizalisha hapa nchini, nini tunafanya? Tunauza ajira ya watu wetu.
Ukishapeleka malighafi umewanyima ajira watoto wa Kitanzania, akina mama wa Kitanzania ambao wako tayari kufanya kazi. Ni muhimu sana wenye viwanda sasa tuongee kwa pamoja, ni kipi tufanye tuongeze uzalishaji kwenye viwanda vyetu, ili tuendelee kuzalisha ajira na tuseme ifike mwisho sasa kwenda kuuza malighafi za rasilimali zetu tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya taifa letu. Tuuze bidhaa za mwisho, final products. Tutakuwa tumejikomboa sisi wenyewe na tumelikomboa taifa letu pia. Tunapopeleka malighafi nje ya nchi, maana yake ya pili, zinakwenda kubadilishwa kwenda kwenye bidhaa kamili, alafu zinarudishwa zikiwa bidhaa kamili kwa bei kubwa. Maana yake nini? Tunatoa pesa zetu nyingi kupeleka nje ya nchi kwa sababu tutanunua na wao watapeleka kwao. Kwa hiyo ni muhimu sana tukakaa pamoja, tufikiri kwa pamoja, wapi tunakwama, kipi tukifanye sawa sawa, sekta binafsi, serikali, tunufaike na rasilimali tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu na tunufaike kama taifa. Ni muhimu tukafahamu, tukiendelea kujifungia ndani tutabaki peke yetu, na mwisho wa siku tutaanza kulalamika. Nitoe mfano mmoja. Siku mbili hizi nikawa napata jumbe nyingi kwenye simu yangu. Wiki mbili zilizopita tulitoa tamko la kutokuingiza malighafi ya chumvi ndani ya nchi yetu, na hiyo inabaki hivyo. Na irejea tena, hatutoingiza malighafi ya chumvi ndani ya nchi yetu mpaka chumvi ya wazalishaji wetu, chumvi ghafi ya wazalishaji wetu itakapokuwa imekwisha. Nimepata jumbe nyingi sana za kunipongeza, na juzi nikaongezewa jambo jingine. Nikaambiwa, Mheshimiwa Waziri, sasa umezuia hili, tunaishukuru serikali. Sasa tunakuomba uzuie na chumvi ambayo ni final product kutoka Kenya isiingie ndani ya nchi. Ndugu zangu, tutaumia. Tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuko kwenye eneo huru la biashara Afrika. Tusijifungie ndani. Tutoke nje, tusimame pamoja, tuongee kwa pamoja. Tumeambiwa hapa biashara sio vita. Tuungane, tuunganishe mitaji yetu, tuanzishe viwanda vya bidhaa zetu tunazozizalisha ndani ya nchi. Kujifungia ndani si suluhisho. Lazima tushiriki kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, tushiriki kama Afrika kupitia soko la eneo huru la biashara Afrika, na tushiriki kwenye dunia. Fursa mbalimbali zimefunguka. Ukifunga we mlango kwa mwenzako utaingiaje? Kwa lazima tukubali dunia. Tanzania yetu sio kisiwa, tuko ndani ya ulimwengu. Lazima tushiriki. Yale ambayo tunaona yanafaa kusema hiki hapana, tutasema hiki hapana. Lakini yale ambayo sasa tunaona huku sio, hatuwezi kuingia huko. Niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tuwekeze kwenye viwanda, twendeni tukafanye biashara. Masoko yamefunguka. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ambayo tunatakiwa kumpongeza sote kwa pamoja. Yeye kupitia eneo huru la biashara Afrika, yeye amechaguliwa kuwa kinara wa biashara katika eneo huru la biashara Afrika kwa wanawake na vijana. Wanawake tumefanya nini kumfanya rais wetu aendelee kuwa kinara? Vijana mmefanya nini kumfanya rais wetu aendelee kuwa kinara? Haya ndiyo ya kwetu ya kujifungia, tuongee kwa pamoja. Na tumeanza leo. Nilikuwa naongea na ndugu yangu leo Diga, nikamwambia hapa tumeanza. Tutahitaji kuwa na maazimio, lakini tutahitaji kuwa na vikao hivi kupitia sekta moja moja. Sasa tukae na wasafirishaji peke yenu, mtuambie chama cha wasafirishaji kuna nini kinawakwamisha kupeleka bidhaa zetu kwenye maeneo mengine ndani ya Afrika. Tukae na wenye viwanda wanaozalisha bidhaa za nguo peke yao, tegamati, tuongee kwa pamoja. Kipi kinatukwamisha tuvuke hapa tulipo, tupeleke nguo nje ya nchi yetu, tusipeleke pamba yetu 70% nje ya nchi.
Lazima ifike sehemu tuongee kwa pamoja na tuvuke. Naamini kikao chetu cha leo kitafungua mlango na tuongee kwa pamoja ili tusafiri kwenye safari hii ya pamoja. Nilikuona ndugu yangu wa kahawa kutoka Kagera ukiwa unatikisa kichwa wakati zinatajwa hizi takwimu ndio hali halisi. Na tusipoamua sisi kuibadilisha hii hali halisi, watoto wetu watakuja kutucheka. Lazima tuamue pamoja. Mheshimiwa Rais ameamua. Na sisi wizara tumeamua. Twendeni tuamue, nyinyi wenye viwanda, twendeni tuamue wafanya biashara, watoa huduma, tukatoe huduma ya kimataifa. Baada ya maneno haya, naomba sasa nisiwe muongeaji kwa sababu mengi mnayo nyinyi, na niwaombe sasa nikae chini ili tuongee kwa pamoja kuhusu tarehe 1 mwezi wa 7 2023 tunapeleka bidhaa ngapi kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Sisi watoto wa Tanzania tuko tayari kuingia kwenye eneo huru la biashara Afrika. Asanteni sana. Na mtazamaji wa TBC1 ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Dr. Shatu Kijaji akieleza yale ambayo ameweza kuyaainisha katika nyanja mbalimbali, akigusa katika maeneo mbalimbali, lakini kubwa hapa ni katika kueleweshana, kuhamasishana, kuchangamkia fursa za kibiashara chini ya mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Na sasa ni wadau mbalimbali na wenyewe wakitoa maoni kwamba sasa wanaanzia wapi katika kuipeleka Tanzania, ama wanaanzaje ili kulifikia soko huru la biashara. Tupate kusikia kile kinachoendelea. Tunaingiaje kwenye eneo huru la biashara Afrika tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Ni muhimu sana ndugu zangu kwa maendeleo yetu sisi wafanyabiashara, ni muhimu sana kwa maendeleo yetu sisi wawekezaji, sisi watoa huduma. Na nikisema wafanyabiashara na maanisha na watoa huduma nao ni wafanyabiashara. Hivyo tuendeni tuongee kwa pamoja, tujue ni huduma zipi basi tunazipeleka. Karibuni sana. Wapi tuanzie? Ndo kazi imeanza hivyo. Ndugu yangu wa Kagera, nataka kunyosha mkono alafu unaurudisha. Twende. Tuanzie kwako, karibu. Mheshimiwa Waziri wetu wa uwekezaji, biashara na viwanda na wizara kwa jumla na walioandaa kikao hiki, na washukuru pamoja na serikali yetu kwamba at least finally tumekumbuka kwamba tukaitana tujadili mambo ya African Continental Free Trade Area. Maana mimi ni mdau wa Afrika. Hata kabla haijaanza nilikuwa nimeshaanza hizi shughuli za kupeleka kahawa ambayo imeongezwa thamani katika nchi za bara la Afrika, na pia nilikuwa ninauza katika nchi za bara la Ulaya. Nikienda kwenye EPA au EBA. Nikurudishe kidogo ujitambulishe, kwa sababu tulitambulishwa kama makundi, ujitambulishe ili tujuane sote kwa pamoja sana. Mimi kwa jina naitwa Amir Hamza, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, lakini ni mdau wa kahawa. Nimejenga kiwanda cha kahawa mmonyefu wa instant coffee, ambapo bara zima la Afrika lina viwanda 5 tu. Kiwanda kimoja kiko Afrika Magharibi, Ivory Coast, kiwanda kimoja kiko South Africa, kimoja kiko Misri, na viwili vipo Tanzania. Nchi zingine hazina viwanda hivi vya instant coffee. Kwa hiyo katika hali hii nina nafasi nzuri ya kuingia katika soko la Afrika. Na changamoto na mafanikio niliyopata ni kwanza, kampuni yangu imeshasajili trademark yake katika nchi 41. European Union na pamoja nchi za Afrika tumesajili Algeria, Egypt, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania na Zanzibar, pia na GCC countries zote. Nchi 41 tumesajili trademark.
na bado tunaendelea kusajili trademark katika bara la Afrika, ambapo mojawapo ya ombi langu kwa Wizara ya Viwanda na Biashara ni kutusaidia kupitia BRELA au kitengo chochote kutusaidia kusajili trademark katika nchi zilizobakia bara zima la Afrika, nchi 54. Na mtazamaji wa TBC1, wakati mkutano unaendelea hapa, sisi itabidi tukamilishe na kuacha wafanyabiashara waendelee kujadiliana na kutafuta namna, lakini wote watoke na jibu moja kwamba wanaanzia wapi katika kupeleka bidhaa na mambo mbalimbali, lakini si bidhaa tu, namna ambavyo wanaweza kutoa bidhaa moja kutoka katika nchi ambazo ziko ndani ya bara la Afrika na kuleta kuuza katika nchi husika ikiwemo Tanzania. Ni mkutano wa eneo huru la biashara Afrika na wakijadili wapi waanzie. Kwa niaba wenzangu wote ambao tumekuletea matangazo haya moja kwa moja, mimi ni Shamimu Mlacho, upande wa ufundi ama mafundi ni Paul Muhangwa, Steven Basheka, lakini pia Kennedy Kifyoga alikuwa katika upande wa sauti, Martha Terimo katika upande wa umeme, wapiga picha alikuwa ni Oliver Kubaga, Evelyn Francis, Emmanuel Kiwelu, lakini pia upande wa changanya picha ni Noel Lima. Mwongozaji wa matangazo haya ilikuwa ni Ezekiel Matthew na dereva alitufikisha hapa ni Morsa Omari, na mimi ni Shamimu Mlacho. Endelea kutazama TBC1. Kwa heri kwa sasa. Tukirudi kwenye biashara yangu, mheshimiwa, nimejaribu kuingia katika masoko